Valkasi manakaa vyema za kuondosha mpira ambao Prisons wanapambana, lakini anawekwa chini Samson Bangula. Kwenye nafasi kwenda kusawazisha bao. Edwin Balua anafunga katika mchezo wa pili mfululizo. Baada ya kukosa nafasi kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili amerejea na kusawazisha ambacho alikikosa. Sasa na level scoreboard moja moja. Tibo Shuga ameshindwa kushikilia bomba. Baada ya kupata bao la kuongoza, Prisons nao wanarejea. Wajela jela mbele ya mashabiki wao. Burudani inaendelea. Inekwa pasi juu kwa Mateo Anton. Nixon Joseph. Bwana mdogo huyu kati ya wachezaji waliopandishwa kutoka kikosi cha vijana. Abal Kasim. Abal! Bao la pili kwa Mtibwa Sugar. Dakika tatu za kipindi cha pili zinawatosha kurejea tena kwenye uongozi. Abal Kasim, nyota sabani wa Ruvu Shooting, anawapa nafasi tena kwa mara nyingine Mtibwa Sugar ya kupata uongozi kwenye mchezo huu. Bao la pili, Prisons wameulizwa swali lingine, wanapaswa kulijibu. Yacha kwa Beno. Jeremiah Juma. Joshua Nyantini. Joshua! Super sub ya Tanzania Prisons na kwenda kuweka mambo sawa. Joshua Nyantini. Shuti kali sana lile. Pira ambao Razak Shekimweli aliruka kwa ushahidi tu. Ulikuwa ni ushahidi tu ambao aliofanya Razak Shekimweli. Lakini mwanaume alipiga. Pira umepigwa na kwenda kuweka kila kitu sawa. Mbili mbili. Joshua Nyantini ameingia, aliingia kuchukua nafasi ya Zabona. Na sabi yake imelipa. Jumanne Alfadhili. Ninyosho ule mpira maana control tena Beno Ngasa. Beno Ngasa. Anajaribu Beno! Beno Ngasa. Sasa anawaweka mbele wa jela jela Tanzania Prisons. Pengine nyuso ya furaha itakuwa katika uso wa Freddy Felix Minziro. Pira ambao umepelekwa mwamba wa pili. Na kuandikia bao la tatu Tanzania Prisons. Beno Ngasa. Mchezaji ambaye aliingia kipindi cha pili. Chukua nafasi Edwin Balua. Wachezaji wawili walioingia ndio ambao wamekwenda kuonesha tofauti kwenye scoreboard. Alianza Joshua Nyantini kusawazisha bao la pili. Na sasa Beno Ngasa anawapa uongozi.